Kilomita za mraba 8 tu ndani ya msitu wa Kimboza na Ruvu, anapatikana mjusi kafiri anayesemekana kuwa moja kati ya reptilia wanaopatikana nchini Tanzania pekee na walio hatarini zaidi kutoweka juu ya uso wa dunia. Mjusi huyu anajulikana kama Williams dwarf gecko kwa lugha ya kigeni. Makazi ya mjusi huyu si sehemu nyingine yoyote, bali ni kwenye mimea aina ya msanaka au screwpine inayopatikana katika misitu hiyo. Mimea hii inasemekana kuwa ni spishi inayopatikana katika maeneo machache zaidi Tanzania, huku ikiorodheshwa kuwa kati ya mimea adimu duniani. Hivyo basi, kutoweka kwa mimea hii kutaenda sambamba na kutoweka kwa mjusi huyu. Mjusi huyu hufanya shughuli zake za kila siku nyakati za mchana, ikiwa ni tofauti kabisa na mijusi mingine ya jamii yake, na hivyo kufanya rangi zake nzuri zenye kung'ara kuonekana zenye kuvutia sana. Mjusi huyu ni wadudu wadogo na maji kutoka kwenye majani.